Ziwani. Kwa majina mimi naitwa Albert. Kazi? Na mimi ni mkaji wa Ziwani. Kuzaliwa ni hapa tu Ziwani. Kwa house number 176. Na ile club nilikuwa nachezea kwanza usini ilikuwa ni Umebees. Umebees ni club ilianza kwa ule urafiki wa watoto wa mtaani wa hii area. Na founder wetu alikuwa ya mmoja wa marehemu anaitwa Marish. Mariko. Mariko tulikuwa marafiki tangu tukiwa watu wadogo tucheza ile mchezo ile mpira ya ujuala ile, na ilifika mahali sasa wakati sasa tulikuwa tunaenda kufanya klasi cha class 7 KCPE. Sasa tulikuwa tunapatilia tunakuwa kama tunaanza ku idol juu sasa hivi kama tumemalizia primary school. Sasa tulikuwa karibu kiwango moja sisi wote, ilikuwa Mariko, Maremu Mangen, Otedi, Daudi, Chale, Mimi, Maremu Mosioka. Hiyo grupi yote ilikuwa cheza tunacheza Maremu Buong. Tulikuwa tunapenda kuchishinda pamoja. Sasa hii story ya Umebees kitambo ikuje, tulikuwa tunaenda kutafuta hizi tulikuwa tunaenda Indasoleria kurokota hizi ma leather. Hizi zimedampiwa. Tukaanza kushona ball. Sasa hizi kushona hizi ball hizi tukaanza kufumbua club kama mtani kitu kwa kitu sasa kwa najilinganisha na umeme. Kucheza pale kando ya kiwanja. Na tukionyesha tukachukua hiyo mpira hiyo tukafikiria kuwa na ma uniform kama vile umeme iko na uniform. Tukaprint uniform zetu kwa hii mawe iko wapi hapa ni Washington. Tukaanza kuprint ma t-shirt hapa hivi tukicheza nazo. Sasa tukiwa tumecheza boli yetu tulikuwa tunacheza kando ya kiwanja sababu tulikuwa main kiwanja main tulikuwa tunafukuzwa gabali na wale masinia wetu. Masinia wetu walikuwa watu kama kina Maremu Bazo, kina Dino Kitavi. Sasa katika ile hali iliyokuwa kando ya kiwanja hiyo mwishowe tukawa na Alex Oyolo. Alex alikuwa akaona interest yetu akaanza kutukusanya hapa pamoja tukicheza karata hapa, ilikuwa ni vita kwake. Atakucheza karata atupeleka kwenye tufanye lap za kiwanja huko. Sasa katika ile kufanya lap za kiwanja ile akaanza kutungiza ndani ya kiwanja sasa tuanze kucheza kwa main field sasa. Eventually mind you sasa tukina Marisha hawa tu kama kina Marisha hawa waliingizwa kwa umeme full umeme sasa. Unaona? Sasa umeme busy ilijulikana wakati wa Coast Biro. Ndio ilikuja kujulikana. Juu hapa unajua zoe ilikuwa kama imekuwa subdivided. Kwa kati tulikuwa na watu kama kila Globetrotters. Tulikuwa na watu kama kina Mash Team. Unaona? Sasa sisi tukawa sisi ni Umeme Bees. Ilikuwa Umeme Bee lakini mwisho tukaiweka kwa Umeme Bees sababu tulikuwa tunafukuza na wakubwa wetu tukataka tumike jina yetu ya kibinafsi. Umeme lakini Bees. Naona. Sasa katika ile hali ya kwa Umeme Bees sasa mwisho tukataka kupanda class. Na mind you hiyo uniform iko na printer hapa zilitumwa paka na Umeme Bee wenyewe. Umeme kubwa sasa yenyewe. Wakatukopa uniform kutoka kwetu pia wako wanazitumikiaga. Sasa hiyo ndio historia ya Umeme Bee pale ilianzia sasa. Na hiyo ndio ilikuwa group yetu ya Umeme Bee.